السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Karibuni tena katika mwendelezo wa kutafsiri sura fupi fupi za Qur'an, na leo tutaona suratul Kafirun. Kama tunavyoona, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema qul, neno qul ni fi'lul amri, na maana yake ni sema. Unamwamrisha mtu mmoja, ukimwambia mtu qul, maana yake ni sema. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam aseme. Naam, kwa hiyo qul. Na fi'lu madhi ya neno qul ni qala. Kwa hiyo tukisema qala, maana yake amesema. Fi'lu al-mudhari'u inakuwa yaqulu. Yaqulu maana yake anasema. Naam, kwa hiyo tunasema qul, sema. Ya ni harfu an-nida, herufi ya kuita. Naam. Ayuha, enyi. Naam, ya ayuha. Naam, ya ayuha kwa ujumla tunasema enyi. Naam, na hii neno ayuha, hii neno ayuha ni maneno mawili yameunganishwa. Ayu, kuna neno ayu na ha. Hii hai inaitwa ha tanbih, ha tanbih. Lakini kwa ufupi tunasema ya ayuha, maana yake ni enyi. Kul, sema. Ya ayuha, enyi. Alkafirun, makafir. Naam. Alkafiruna hapa, hii ni jamu almudhakkar asalim, ni wingi wa neno kafir. Neno kafir hili hapa, alkafir manake kafiri mmoja, alkafir hapa. Kwa hiyo ukiongeza wau na nuni inakuwa alkafiruna, na inakuwa wingi wa kafiri, kwa maana ya hii inakuwa ni jamu almudhakkar asalim. Naam. Aya pili anasema la a'budu. La hii la ni la annafia, yani la ya kukanusha. Kuna la nyingine inaitwa la annahia, la ya kukataza. Naam. Kwa hiyo hii hapa ni la annafia. La a'budu, siabudu. Neno hili a'budu ni fi'lu mudhari'un, na alama yake ni hapa alhamza. Naam. Na neno neno hili limetoka yani aabudu, fi'lu madhi yake ni abada. Abada, ameabudu. Ya'budu, anaabudu. Naam. Kwa hiyo akisema la aabudu, siabudu, yani mimi siabudu. Ma ta'budun, yale ambayo ta'budun, mnayoyaabudu. Hapa ametoa tafsiri yake ma ta'buduna kwa maana minal asnam, yani ma ta'buduna, mnayoabudu, minal asnam, kutokana na masanamu au masanamu. Hii twende tuone hii hapa. Ta'buduna hii ni fi'lu mudhari'u, alama yake ni ta. Na kwa kurudia tu, alama za fi'lu mudhari'u ziko nne: kuna ta, kuna hamza, kuna ya na kuna nun. Ziko nne: kuna hamza, kuna ta, kuna ya na nun. Kwa kusema ta'buduna, manake antum ta'budun. Fa ta'budun. Naam. Kwa hiyo la a'budu, siabudu, hapa ameelezea fil hali, kwa maana sasa hivi, fil hali, kwa muda huu. La a'budu, siabudu, ma ta'buduna, mnayoabudu. Naam. Aya namba tatu anasema wala antum, wala nyinyi, si aabiduna, wenye kuabudu. Yani wala antum aabiduna, wala nyinyi si, ila inakanusha. Wala antum aabiduna, wala nyinyi, antum ni nyinyi, aabiduna wenye kuabudu, wala nyinyi si wenye kuabudu. Naam. Kwa hiyo nikirudia tena, hii neno aabiduna nayo ni jamu mudhakkar asalim. Naam. Imetokana na neno almufrad yake ni aabidu, aabidu mwenye kuabudu.
Tukiongeza wawu na nunu, wawu na nunu inakuwa abiduna na inakuwa jamu mudhakar asalim. Kwa hiyo tukisema wala antum abiduna, wala nyinyi si wenye kuabudu, ma aabudu ninacho kiabudu, kwa sababu ma aabudu ninacho kiabudu, maana yake hapa ameelezea ma aabudu ninacho kiabudu ni nini. Wa huwa Allahu ta'ala wahdahu, wa huwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu peke yake. Na tunaendelea na aya namba 4, anasema na hii pia labda niongezee hapa ni wala antum aabiduna maabudu fil hali, kwa wakati huu, kwamba wala nyinyi si wenye kuabudu maabudu ni naye muabudu mimi. Na tunaendelea namba 4, wala ana, wala si mimi aabidu ni mwenye kuabudu. Aabidu kama tunavyoona hapa ni mufradi, kwa maana ana mimi aabidu si mwenye kuabudu. Na wala ana, wala si mimi aabidu mwenye kuabudu ma abadtum mliokuwa mnayaabudu. Na ma abadtum mliokuwa mnayaabudu hapa kuna wasema wala ana aabidu, tafsiri yake sema fil istiqbali. Naam, kwa maana kwamba wala mimi sitaabudu. Naam, wala ana, wala si mimi aabidu nitaabudu, kwa maana nitaabudu. Wala ana aabidu, wala mimi sitakuwa mwenye kuabudu. Na tukasema hivyo kwa sababu fil istiqbali, kwa maana muda unaokuja. Ma abadtum yani mliokuwa mnayaabudu. Ma abadtum mliokuwa mnayaabudu, yani hayo mnayaabudu mimi sitayaabudu tena, maana yake kwa tafsiri vizuri. Lakini nikiangalia tu abada, neno abada hii ni fi'il madhi, abada, abadtum antum nyinyi. Kwa hiyo ma abadtum nyinyi mliokuwa mnayabudu, kwa maana mimi fil istiqbali kuanzia sasa hivi na kuendelea, yani fil istiqbali kwamba huko mbele sitakuwa mwenye kuabudu mnayo yaabudu. Na tunaendelea, wala antum, wala sio nyinyi aabiduna wenye kuabudu ma aabudu ninayeabudu mimi, ma aabudu ninayemuabudu mimi, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Naam, aabiduna hapa kama unavyofahamu jamu mudhakkar salim na kwa imeongezwa wawu na nuni, mufradi yake ni aabid. Naam, antum kama unavyofahamu ni nyinyi, wala ni nafi, yani inakanusha wala antum, wala sio nyinyi aabiduna wenye kuabudu, ma aabudu ninayemwabudu mimi. Anasema wala antum aabiduna hapa imetafsiriwa kama fil istiqbali fil istiqbali, kwa muda unaokuja, kwamba nyinyi hamtakuwa mnaabudu ninayemwabudu mimi. Naam, acha maalim Allah minhum, hapa maabudu, hapa naelezea kwa tafsiri alim Allah, alijua Allah subhanahu wa ta'ala minhum kutoka kwao, annahum kwamba wao la yu'minun yani hawato muamini, wa itulaqa ma'ala Allah ala waji almuqabala. Naam, la msingi nadhani itakuwa imefahamika, wala antum, wala sio nyinyi aabiduna mtakuwa wenye kuabudu, maabudu nayemwabudu ninayemwabudu mimi. Naam, tunaendelea na aya mwisho, anasema lakum mnayo nyinyi dinukum dini yenu, lakum mnayo nyinyi, kwa maana la ni ya kumilikisha, ukisema laka ya kwako ukisema lakum ya kwenu nyinyi wengi, ukisema li ya kwangu,
na ukisema lana ya kwetu. Kwa ukisema lakum, mnayo nyinyi nini? Dinukum, dini yenu. Kwa hiyo dinu, dini. Kwa ukisema dinukum, dini yenu, ukisema dinu na dini yetu, ukisema dini, dini yangu. Kwa hiyo lakum, mnayo nyinyi nini? Dinukum, dini yenu. Wali, na ninayo mimi dini, dini yangu. Naam, wali, na ninayo mimi dini, dini yangu. Naam. Hapa nasema lakum dinu kumanaki ashirki, shirki, washirikina wa Maka. Wali ya din, na ninayo mimi dini manaki al-islamu, dini ya kislamu. Naam. Wahadha kabla an yu'mar bilharbi. Anasema wahadha, na hii kabla ayumaru, hajaamrishwa au ijaamrishwa bilharb, kwa vita. Wahadhaf ya al-idhafa, hii huku mbele sita itafsiri, yani nadhani niishie hapa, twende kidogo kidogo. Nadhani mtakuwa umefaidika, tutaendelea tena na sura inayofuata. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.